Ni mururugano wa makiri ya maa ikari igirigire kuma mwena wa Joska County ya Machakos makimenereri ya guthoka kwa farafara mwenosho na gutire ikinya ritasho ketio ria kwa bereri ya mihango ya wakiwayo. Na kumbuka wa vinyadeti ukiwa umesimama hapa kwa muti. Kwani ulisawi ile wimbo ulituimbia? Kwa makiri ya wa madhai kumi ya ikari ya ni marahi gire farafara ya Devki guthie kinanie ginyanagia mwena wa Joska County ya Machakos na kudhararia mihango ya ukui farafara ineno. Tuliona ujenzi ulianza miaka 2 iliyopita na kwa sasa ujenzi umesimama. Na tumekuwa na shida nyingi sana ya vumbi kama wana biashara na shule ambao iko katika area yetu. Kazi zetu hazifanyiki. Tunauza manguo, tunauza miti lakini hakuna mtu ananunua sababu vumbi imejaa. Tunakoa usiku na mchana. Tulikuwa na maandamano ya amani. Tumwagiwe palabala mati. Vumbi inatuua. Maafitha forithi ni marare na ihida iritori ya kugeria kuhoro ya matuko ya maaikari ya kuria maratigiru wa mamerore ire mariharaihu. Kuhanoguo na banene ya rurugani yashio ni maratigiru na guraro nini hede ya mururuganoyo. Wakati ambapo nimefika hapa kuweza kuangalia ni nini ilikuwa inaendelea, badala ya askari kuweza kulinda wananchi ambao hawakuwa na eni silaha, hawakuwa wameshika chochote, tunakaribishwa na risasi. Vumbi imejaa hapa kupitiki, alafu hata wanatumia life bullet. Hii mkono wangu imeumiza bure. Sikuwa na silaha yote mimi. Haduine Hakameme TV, jitagwa Gathoni Wanganga.